Kwa majina anaitwa Pascal Daniel Kangiria. Ni daktari mtaalamu wa afya akili na utengamao, mratibu wa afya akili katika halmashauri ya wilaya ya Arusha. Siku ya leo ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 ni siku ya maadhimisho duniani kote kuongeza uelewa na hamasa kuhusu swala zima la usonji au autism katika jamii. Na jamii ya Tanzania, jamii yetu ya Arusha DC, nasi tunajaribu kulizungumza na kulizidi kulifahamisha hili jambo miongoni mwa wanajamii. Autism ni changamoto inayowapata watoto, kwa Kiingereza tunasema ni usonji au autism spectrum disorder, ambao hii ni changamoto katika mfumo wa fahamu na neva wa mtoto, wa mtu yoyote. Na mara nyingi inaathiri sana watoto, inaathiri uwezo wake wa kufikiri, inaathiri uwezo wake wa kujihusisha na watoto wengine katika jamii, inaathiri uwezo wake wa kukabiliana na mazingira ambayo anakutana nayo katika jamii. Mara nyingi sana inaathiri sana mtoto katika namna anavyojihusisha, social skills zake, lakini pia anakuwa na tabia za kujirudia mara kwa mara ambazo pia hazina mantiki. Anakuwa na changamoto katika lugha, speech yake anakuwa ni mzito, lakini pia yale mawasiliano yasiyo ya kuongea tunaita non-verbal communications. Hili tatizo la usonji au autism ni tatizo ambalo linatofautiana kwa mtoto mmoja na mwingine, na linamfanya kila mtu kuwa na upekee wake katika namna yake. Dalili hizi mara nyingi au tunaweza mara nyingi kuwabaini kuanzia watoto wakiwa ni miaka 2, mingine 3, wakati mwingine kwa kuendelea, kwa kwanza kuonekana hizo dalili ambazo nimekusha kuzisema mara ya kwanza, kama hizo namna kujihusisha na watoto wenzake, lakini mawasiliano na kuwa na hizo tabia za kupenda kujirudia rudia. Na wengine pia wanakuwa hawana hali ya kuongea kwa kutazama uso, kutazama macho ya mtu wanapokuwa wakizungumza naye. Sasa hii changamoto inasababishwa na nini? Kwa sababu ni changamoto ya muda mrefu na ya maisha ya mtu, na haina tiba kwamba basi mtu akitibiwa itaisha kabisa. Tafiti zinaonyesha kwamba masuala mazina ya kijenetikia, kwamba vinasaba vyetu vina mahusiano sana ya karibu ya hii changamoto, lakini pia swala zima la mazingira ambayo mtu anakuwa amekuzwa nayo pia imeonekana inakuwa na hiyo changamoto katika mazingira kuwa na visababishi. 10% mpaka 20% za mikasa mingi inaonyesha ya watu huwa inawatokea katika hii changamoto. Na mara nyingi tunasema kwamba akipatikana wataalamu wazuri wa behavioral analysis, ambao ni wataalamu wabobea katika mambo hayo, wataalamu wa mambo ya lugha, speech therapist, wanasaidia sana mapema kumuengage huyo mtoto na kumhusisha katika vitu ambavyo vitazidi kumsaidia. Jambo kubwa ambalo nazidi kusisitiza, chanjo hazina uhusiano wote na hii changamoto. Kwa kuwa karibu na watoto wetu, kwa kuhakikisha tunawapeleka kliniki na wanahudhuria na kupata chanjo zote ambazo zinakuwa zinastahili kwao, itatusaidia kuwa na ushirikiano mzuri kati ya sisi watoa huduma pamoja na wazazi na ndugu walezi wa watoto, na kuweza kubaini mapema ukubwa wa tatizo na hii changamoto, na kuiwekea mikakati mapema kwa kushirikiana kwa walimu ambao ni wataalamu wa watoto wenye tatizo la usonji, na sisi wataalamu wa afya katika vituo vyetu vya huduma Arusha DC, na kuweza kusaidia watoto ambao tutakuja kubaini kwamba wanapitia hii changamoto au wana hii changamoto ya usonji au autism. Karibuni sana kwa ajili ya huduma hiyo.